الحمد لله رب العالمين. يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا، يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا، يا رب يا مفرج الكروب فرج كروبنا، يا رب يا علام الغيوب اكفنا شر ما أهمنا وغمنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika babu alwasiyatu bin nisa, mlango wa 34 kwenye kitabu Riyadhu Salihin, mlango wenye hadithi nane alizokusanya mwandikaji wa kitabu al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Tumesoma حديث تتقيزنان إن شاء الله تعالى تندقيا كن حديث يتانو ليو. حديث يتانو كتباب وصية بالنساء. وعن معاوية ابن حيدة تنايبوكيا رفنز ومجمع من يزين كتوك صحب واكب أن معاوية ابن حيدة رضي الله عنه قال مونيزي مونغو ميراضي مسيما قلت يا رسول الله هو بن معاوية بن حيدة نسيما ميمي للموليزة مجبا مونيزي مونغو يا رسول الله مجبا مونيزي مونغو ما حق زوجة أحدنا عليه ميمي حقي يا أنت ومجاورت سسو إسلام ونأومي إلي دورك من أمي فتاكو جوا حق يمك أما إكو جوا مغنغ ومن أمي كتك سسو إسلام. قال انتم أكل جيب السؤال إلي وقسيمة أن تطعمها haki yake mwanamke ukimfanyia humfanyii kama umempa mapendeleo maalum, umefanya haki. Kinyume chake kama ukumfanyia umemdhulumu. Na Mwenyezi Mungu anasema katika jambo la kudhulumu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia kudhulumu juu ya nafsi yangu. Mwenyezi Mungu mfalme wa kila kitu, mwenye uwezo juu ya kila kitu, anasema nimejiharamishia kudhulumu juu ya nafsi yangu. Hali ya kuwa kama atafanya mathalan dhulma hiyo, hakuna kikundi chochote cha viumbe aliyowaumba yeye mwenyewe kitakachokaa kitako kumjadili Mwenyezi Mungu kwa nini akafanya hivi. Mwenyezi Mungu alifanya alifanya, anasema wala ya khafu ukubaha, wala achelewe nyuma yake jambo hilo kutokea nini. Hakuna jumuiya ya madola, wala hakuna wenye kura ya veto watakaoitumia kauli zao
kumshtaki Mwenyezi Mungu pale kwa kuwa kafanya kitu. La yusalu amma yasalu, Mwenyezi Mungu haulizi katika atoyafanya. Wahum yusalun, lakini wao viumbe ndo wataulizwa na yeye Mwenyezi Mungu, kwa nini akafanya hivyo? Mwenyezi Mungu anasema falasalanna alladhina ursila ilayhim, sisi tutawauliza alladhina ursila ilayhim, wale waliopelekewa mitume. Mitume walikuja na mambo gani kisha wao kawajibu nini wakafanya nini? Wala nasalanna almursalina, na tutawauliza hao wajumbe wenyewe wamefikisha nini kwa watu. Lakini Mwenyezi Mungu yeye haulizi kitu, faalu lima yuridi, ni mfanyaji wa alitakalo. Anasema katika hadithi ya Kudusi Mwenyezi Mungu huyo, Ibn Adam ana uridu wa anta turidu, e mwanadamu wewe taka yako na mimi taka yangu, wala yakunu illa ma uridu, na wala hayawu illa yale ninayotaka mimi. Fa in sallamta li fi ma uridu, kama utanyenyekea utii amri, usalim amri katika yale ninayotaka mimi, kafautu kafi ma turidu, mimi nitakutosheleza katika yote unayotaka nitakufanyia. Madhala umetii amri kuitekeleza yangu mimi, lakini wa in lam tusallim li fi ma uridu, kama hujakubali kutii amri yangu katika ninayotaka mimi, at'abtuka fi ma turidu, nitakutaabisha katika hayo utakayo wewe, wala yakunu illa ma uridu, na kazi yako ya bure, wala hayawi illa yale ninayotaka mimi. Sasa mwenye uwezo kama huo anasema haramtu ala nafsi adh-dhulma, mimi nimejiharamishia juu nafsi yangu dhulumu, na jambo hilo wajaaltuhu bainakum muharrama, nitalifanya jambo la dhulma kati yenu viumbe wangu ni jambo liloharamishwa. Kwa hivyo fala tadhalamu, msidhulumiane katika dhulma ya mtu na mkewe kwa upande wa mwanamume, kama hakumtekelezea haya ambayo mtume Mwenyezi Mungu atabainisha, ina maana amemdhulumu, na akimfanyia si kama amemfanyia kitu cha ziada kwa kumpendelea pendeleo maalum, la, amemfanyia haki yake. Hizi ni haki zake mwanamke. Kauliza sahaba Muawiya ibn Haira, ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, nini haki ya mke wa mmoja wetu juu yake au juu yetu sisi wanaume? Kala mtume akasema antutiamaha, haki yake mwanamke vile alivyokuwa katika sheria ameolewa, mbali ya kutolewa mahari kupewa, bado kuna mambo mengine. Antutiamaha ni kwamba umlishe mwanamke huyo. Tena umlishe vipi? Umlishe sio utakavyo wewe, umlishe idha ta'amta, pale ulipokula wewe ukipendacho na unachokitamani wakati ule, na mwanamke vile vile umlishe. Na sio kumwachia mtoto wa watu mtu amemchukua kwao kwa wazee wake, na pengine alikuwa na maisha mazuri mbele ya baba yake na mama yake, matokeo yake mwanamume akaanza kumfisidi kwa kumpa asichokitaka wala asichokitamani, kwa kumlazimisha lazima ale chakula fulani, ilhali mume akawa ana uwezo wa kumlisha mkewe kile ambacho anakitaka. Lakini kwa upande wa pili, yule mtoto wa watu kumwachia ale chochote ambacho kaachiliwa kapewa, yeye mwenyewe akawa anakula chakula kingine, anakwenda katika mahoteli makubwa makubwa, anaagizia kile ambacho nafsi yake imetamani. Kule nyumbani mwana wa watu amemwachilia na kitu ambacho hakipendi hakitamani, lakini amelazimika kwa kuwa yuko katika pingu. Hadithi ya nyuma mtume kasema wanawake hawa, fa innama hunna awanin, hakika hawa ni mateka kwenu nyinyi, hawana amri, wako wanafuata amri zenu, na kile ambacho mtawapa katika riziki ndicho ambacho watakula, hawataleta amri nyingine yote ile kukataa au kupinga. Kwa hivyo antutu ima haa,
katika haki yake mke ni wewe mume kumlisha yeye. Idha ta'imta, pale wakati ulipokula wewe kile ambacho ni kizuri na kutamani. Na umfikirie na yeye kama ni binadamu, ana sifa ile ile unayoona wewe ya kuwa na njaa na kutamani baadhi ya vitu vizuri vizuri katika chakula. Antut'imaha idha ta'imta, nikumlisha yeye pale wakati ulipokula wewe. Asiagizie mtu vile atakavyo, alafu mwana wa watu asimpelekee chochote. Kama ataagizia yuko njiani kashikwa na njaa, mwanamume hakatazwi, lakini baadaye akumbuke na mimi na mwenzangu nyumbani, na amri ya Mwenyezi Mungu imenilazimisha nimlishe pale ambapo nimekula mimi. Achukue baadhi ya vile alivyokula yeye, ende akamneameshe na kumruzuku vile vile yule ambaye anamtegemea yeye kula kwake mpaka mumewe ampe. Hawezi sasa kufutuka ghafla nyumbani kwa mumewe akenda kwao kudai chakula, hawezi mpaka pazuksa mumewe, na huku mumewe anamdhalilisha katika pahala ambapo mwanamke anaweza kudai talaka kwa mumewe ni pale alipomweka na njaa wakati mume uwezo nao wa kumpa chakula, akawa hamjali, na mbele ya Mwenyezi Mungu akabeba mzigo mkubwa wa dhulma wakati yeye mwenyewe anakula vizuri, mtoto wake akamwacha nyumbani kwa kula chakula duni kabisa alichompa yeye. Antut'imaha idha ta'amta, sio mhogo kuchoma kwa chumvi na pilipili, akaachia mtoto wake nyumbani na yeye mwenyewe mwanamume akawa anakula pilau, biriani na hivi na hivi na hivi. Itakuwa hakufahamu dini inavyomwamrisha, na wakati huo inakuwa ibada zake zote mardudun alaihi, ni zenye kurejeshwa juu yake kwa sababu amekiuka mipaka aliyoweka Mwenyezi Mungu wakati ule. Na kuna baadhi ya maana wanavyoona wanasema amri hii ya mtume antutuima ha idha ta'imta, wameichukulia sio kumpa tu, bali katika kuyakuza mapenzi na udugu ndani ya nyumba, anasema amlishe hasa kwa kumpenyezea mdomoni pale wakati anakula yeye, sio kununua toka matilia, bali amlishe hasa, ni haki yake mtu kufanywa yale. Hilo moja. Katika la pili, miongoni mwa haki za mke juu ya mume, watakfua na kumvisha yeye mke, sio kumvisha tu lolote lile, idha kutasaita pale ulipovaa wewe. Siku unaoingia madukani na ukakata vitambaa vipya vipya labda kwa ajili ya kwenda arusini kwa mwenzio unayekualika, au kwa ajili ya Idi, au kwa ajili ya kwamba wewe ukifika wakati sasa upate nguo mpya, basi na yeye vile vile umfikirie kwa ni kiumbe vile vile, atataka kwenda kwao, atataka kwenda mwa watu aonekane kwamba na yeye binadamu alivaa. Na binadamu ametofautiana na mnyama kwa sababu ya kuvaa. Mnyama havai. Mwanadamu akikosa kuvaa anaondoka kwa sababu binadamu anakwenda katika unyama. Anakuwatizamiki tena. Sheti havai. Na mke ndani ya nyumba ni nguo atazovikwa na mumeo. Hapo ndipo anapokuwa mke hasa. Wakutizamika, wakutamanika, na anakuwa ni binadamu kamili kwa sababu kuzalishwa. Kwanza ni kuvikwa vizuri, kwanza ni kulishwa vizuri, na baadaye kuvikwa vizuri vile vile. Mtume wa Mwenyezi Mungu hivi ndivyo alivyoagizia alipoulizwa nini haki ya mke wa mume miongoni mwetu wa Islamu, alijibu hivi mtume. Asili kadhani mtu yule mtoto wake anachokuwa kwao amemchukua mfanyakazi tu ambaye hastahiki kula vile anavyokula yeye, labda awe yeye ni mtumishi tu pale, basi atafanyiwa vyovyote vile. La, ana haki kwamba yeye ni mke. Mke kwa maana alishe vizuri apate kunawiri, na avalishe vizuri apendeze. Binafsi yake yule mume hatomtamani wala kumpenda mkewe ila baada kumuona amemlisha vizuri na amemvisha vizuri vile vile. Watakfuha idha tasaita, na kumvika yeye
pale ambapo wewe umevaa. Hilo la pili. La tatu, katika haki za mke juu ya mume. Mtume akamwambia huyu Muawiya ibn Haida, akamwambia wala tadribil wajha na wala usije ukampiga usoni mwanamke endapo amefanya maudhi kwako wewe. Na kutokana na maudhi yale zikakupanda hamaki na shetani akuchochea, usimwachie mpige. Kupiga tumezungumza kwenye hadithi za nyuma, ni jambo lililowekwa mwisho katika kumtengeneza mwanamke, halikuwa kwa mwanzo. Mwanzo kwanza Mwenyezi Mungu ametaka yatumike mal aidha ya Qur'ani yake na mafunzo ya mtume wake, fa'idhuhunna, kwanza wapeni mawaidha. La pili, Mwenyezi Mungu ametaka kwa kumtuma mtume wake aseme na Qur'ani ikasema hivyo, wahajiruhunna fil madadi'i, na wahameni katika malazi. La tatu, ambapo tumesema ya kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu amesema mimi sikupendelea hili, na ina maana Mwenyezi Mungu pia kulipendelea, na ndio maana akaliweka mwisho, iko wadhribuhunna katika sheria, na wala haikuja aya ya kunasikh, kwa sababu kuna wakati mwingine kiumbe kama tulivyosema hawezi kwenda mpaka afanyiwe vishindo hivyo, lakini pigo lenyewe likafasiriwa ghaira mubarri, sio pigo la kutia kilema wala kupasua wala kuvunja. Na wakati huo anapopiga mtu kumpiga mkewe, mtume amesema katika haki zake mwanamke, kama akufanyiwa amedhulumiwa, akipigwa usoni dhulma kafanya mwanamume. Wala tadhribil wajha, na wala usipige kwenye uso, piga sehemu nyingine, mgongoni, mabegani. Unapiga unalea huku ndani yake mapenzi yanapatikana vile vile, si pigo la kuvunja wala ya kupasua, na usipige usoni, hii ni katika haki yake vile vile. Hilo ni jambo la tatu katika haki za mke juu ya mwanamume. La nne, katika haki za mke juu ya mume, wala tukabih, na wala usikebehi. Na maana ya kukebehi ni kumuumbua na kumuadhiri na kumtukana na kumvunjia heshima na kumtamkia maneno yoyote ambayo mwanamume katamani kuyarembea kwa mkewe, halafu atataraji mwanamume baada ya kumuumbua mwenzake ambaye ni mkewe na kumtukana na kumnyanyasa, anataraji kwamba yule mtoto wa watu naye vile vile atakuwa hana moyo utakaoweza kuyalimbika yale aliyoambiwa. Itakuwa basi kama kwamba hakufanya chochote, lazima kutakuwa na kitu cha athari, ameathirika ndani ya moyo. Kafika mpaka kunaambia hivi. Na kwa kiasi kikubwa imani kwa mumeo inamuondoka sasa kutokana na mdomo mchafu kwa ile mumewe. Wala tukabih, na wala sikebehi. Pengine hapa mtu atakuuliza, huko nyuma tumeona mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa nafasi mwanamke kwamba sisi tuhusiane kwa wanawake, kwa sababu wao wameumbwa katika tabia ya ubavu, na sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu ni sehemu ya juu, na kwa mwanamke sehemu ya juu kuna kichwa na kuna ulimi kwenye hicho kichwa. Sasa yule mwenzetu yeye kapewa nafasi aseme atakavyo, sisi tuhusiane katika jambo la kumsubiria, wakati huko sisi tunaambiwa la tukabihi, usikebehi, usitukane, simu heshima. Mbona hapa wamepewa vichwa sana wanawake na sisi tumetiwa kidogo hapa kitanzi tukazuiliwa? La, sivyo hivyo. Hapa usifahamu hivyo. Hata yeye vile vile mwanamke katika mafunzo anatakiwa apewe ni kukijua kile cheo cha yule mumewe, na pamoja na kwamba tabia zake tabia za ubavu na sehemu ya juu ni katika kichwa na kuna ulimi, sio tena maana yake kuwa ni ruhusa kapewa aseme atakavyo. La, isipokuwa mwanamume kaambiwa astahamili, asitoe laka upesi upesi kwa sababu ya makosa kama hayo. Na kwa upande wa pili vile vile mwanamke atatakiwa vile vile astahamili yatakayotokezea kwa mumewe, maana mume naye ni binadamu, kuna wakati
atakuwa tabia zake na tabia za mwenziwe hazikuwa pamoja, mwenzake kazoea na anasukuma maneno ya ovyo tu. Hapa ni pahala ambapo wote wawili watatakiwa kwanza kabla ya kuingia katika maisha ya ndoa, ilibidi kwanza wafike pahala maalum, wakae madarasani, wajue zile haki za kila mmoja kwa hakika. Kwa ufupi, Uislamu usomwe na wote wawili. Makosa makubwa yanayofanyika ni kwamba watu wanaingia kwenye maisha ya ndoa bila hata mmoja kujua wajibu wake na wajibu mwenziwe, haki zake na haki za mwenziwe, hajui. Matokeo yake baada ya miezi miwili watu hawa wawili kuwa pamoja ni kwamba mambo yanaonekana kuwa moto unafuka ndani nyuma, na kila mmoja anajiona kwamba yeye ni mwenye haki na mwenzake hana. Wote wawili wanatakiwa wachunge heshima zao na heshima za mwenziwe, wachunge ndimi zao, wasiziachie kusema ovyo. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kuhusu habari ya ulimi, ulimi unaweza kuchafua kila pahala katika jamii na kapa moja, kila pahala, sio majumbani tu. Ulimi unaweza kuchafua mpaka makazini, maofisini, katika masoko, katika maduka, majiani, na hata katika majumba ya ibada, misikitini. Ukitumika ubaya vibaya ulimi, mara moja watu wanaweza kutafariana wakagombana. Mwenyezi Mungu tazama anavyozungumza kuhusu habari ya ulimi, maana kiumbe kamuomba yeye na anajua chombo hicho kikitumika sivyo itakuwaje. Anasema kumwambia mtume wake, wa kulli ibadi Muhammad, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waliseme au wayaseme yale ambayo ni mazuri, watumie ndimi zao kusema mazuri, kwa maneno mazuri kila pahala patatengenea. Madhal pana kauli ya hijma, pana insafu ya kuambizana watu maneno, kwamba anaambizana binadamu wenye heshima zao, mkubwa anamheshimu mdogo na mdogo atamheshimu mkubwa kiheshimiwa yeye vile vile. Ina maana watu watalelewa katika mambo ya kutumia ndimi zao vizuri. Wa qul li ibadi yaqulu allati hi ahsan, Muhammad waambie waja wangu wayaseme yale ambayo ni mazuri. Inna shaitana yanzaghu bainahum, kwa sababu shetani atakuwa anachochea baina yao watumie ndimi zao vibaya. Inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, na hakika ya shetani amekuwa kwa mwanadamu ni adui aliye mkubwa na aliye dhahiri. Atataka kuhakikisha kwamba watu wanaanza kutumia ndimi zao vibaya, na halafu tabia zao zitaharibika zote. Katika aya za haja ambazo mtume akizitumia wakati anafunga khutba ya kuozesha, miongoni mwa aya hizo mtume alikuwa huitumia aya hii ifuatayo, wakati wa mtu pale anapewa mke pale na hadhara ya watu wanahudhuria. Lakini kwa bahati mbaya, huwa aya zile hazijulikani maana yake na wala hazichambuliwi zikafasiriwa. Kwa hivyo watu pale wamekalia jambo moja tu, pengine wakati gani dhifa itakuja wale, halafu waondoke. Kumbe pale pahala pametumika nafasi dakika mbili tatu, panazungumzwa maneno makubwa. Katika maneno hayo imetumika aya ya Qur'ani iliyomo katika sura Al-Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi wale ambao mmeamini Mwenyezi Mungu, mwogopeni Mwenyezi Mungu. Waqulu, nasemeni qawlan sadida, maneno yaliyokuwa mema. Pale pahala utaona panafungwa khutba ya ndoa, lakini Mwenyezi Mungu ametumia maneno ambayo mtume akiyatumia pale katika wakati ule, walioko wote watakiwa wasikie na wafahamu. Na yule mlengwa hasa ni yule mwenye kukabidhiwa mke wakati ule pale, ndio yeye zaidi kalengwa zaidi, na walioko watapata faida vile vile. Ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Wa qulu qawlan sadida, nasemeni yale ambayo ni mema. Nini faida ya kumcha Mwenyezi Mungu na kuyasema mazuri? Kwanza, maneno mazuri kitu gani? Maneno mazuri hayapatikani kuyapita maneno Mwenyezi Mungu ya Qur'ani. Tumieni vyombo hivyo ndani ya majumba yenu. Qawlan sadida, utampata mke ambaye ni mzuri sana, uwa la johari linang'ara ndani ya nyumba, kama utatumia qawlan sadida na Qur'ani hayo utaifikisha kwake vile vile. Mwanamke kama atatambua hivi ndivyo Mola wangu alivyoniamrisha, mwanamke mwema kwa hakika utakuwa umepata mwanamke mzuri sana. Tena si kwako wewe tu, mpaka kukulelea wanao vile vile utaozaa naye utastarehe sana, manake umempa qawlan sadida.
maneno mema. Nini faida ya kumcha Mwenyezi Mungu na kutumia kauli nzuri katika majumba? Mwenyezi Mungu anasema yuslih lakum a'malakum, atatengeneza Mwenyezi Mungu mambo yenu yote, mambo yenu yote atatengeneza. Hakutakuwa na mgongano na majumba, na wala hakutakuwa na kisirani na upungufu wa arzaki na mateso na mahangaiko, bali kutakuwa na mambo ambayo watu watapenda katika nyumba zao, na kila watakachokizaa watastarehe na kukiona vile ambavyo kinakwenda kwa heshima zile zile za wazee wao. Almuradi hapa kwa jumla jamala, yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeeni Mwenyezi Mungu mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu vile vile. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu, aya Mwenyezi Mungu akimalizia, na yoyote mwenye kuwa tayari kumtii Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, faqad faza fawzan adhima, huwa yeye amefuzu kufuzu kukubwa. Wakifika hapa watu kwenye shughuli wanakuwa rahisi kuitikia Allahumma ja'alna min al-faizin. Ndio kila aya iliyokuwa imekuja na jambo jema, wanataka watu waombe jambo jema lile walipate. Lakini kwa hakika wanakuwa wepesi watu kuomba dua ile tu, lakini yale yote yaliyotajwa kwenye Qur'an yakiondoka pale hawanayo, wala hawakuchambuliwa na kuambiwa pale sema nini. Na aya tatu ambazo Mtume akisema pale ni aya nzito, ndo aya ambazo jamii ikizifahamu na ikazifanyia kazi, basi ujue kwamba watu watastarehe sana katika maisha yao, kwenye majumba, kwenye mitaa, kwenye nchi, mambo yaliyoko pale makubwa mno, manake ulimwengu ndio uko pale. Kwa hivyo Mtume alimjibu Muawiya ibn Haira jambo jingine, akamwambia wala tuqabih, wala usikibihi, ukawa unatumia mdomo kwa maneno machafu na kuanza kumuumbua mtoto wa watu, na wala hana makosa kwa kupewa kiungo chochote kile katika mwili wake ambacho wewe utakitumia kumuumbua. Izama yanakujaje maneno hayo sasa ya kuumbuana, na ilhali mwanamume alikuwa na nafasi nzuri kapewa, alifanyiwa mpango, akaonyeshwa kwanza yule ambaye atamuoa, ima kwa kupitishwa mtoto wa kike akatumwa pahala ahudumie jambo fulani, akaambiwa sasa nakuonyesha kama pale pembeni kabisa ni yule pale, tazama kabisa, kwa sababu wewe ndio utaishi naye, kila kitakachokuvutia kitazame vizuri. Hii ni haki yako mwanamme kuangalia mapema kabisa. Halafu baada ya kuyaona haya akakubali, leo hii anaanza kumuumbua kwa kumtajia viungo kimoja baada ya kimoja, na kitia makosa pua kama kutoka za kadha, miguu kama kutoka za kadha, kutoka za namna kama anamuumbua, afanya kitu kukebehi. Ilikuwaje na mwanzo yeye ndo mtu ambaye kamvutia yeye kuwa naye ndani ya nyumba yake, na akawatuma watu, nendeni kaniposeni fulani, kwa sababu alikuwa ameshahisi kwamba pale moyo wangu utatulia. Leo hii anamuumbua, Mtume anamwambia katika haki zake usimkebehi, kwa maana ukimkebehi umemdhulumu, umemdhulumu kwa dhulma ambayo yeye si makosa yake alipopewa kichwa hicho kilichopewa. Hakuna madukani, hakufanya window shopping, akatembea kwanza madukani akachagua kiungo kadhaa, hichi chanifaa mimi hichi. Laiti kama angefanya hivyo, pengine ingelikuwa iko haja ya kuambiwa, wewe viungo vyote vilioko kuviona vizuri unachagua hicho hicho? Kiungo gani hichi umechagua? Sasa basi pua zote umeziona, pua zote ipo mchoro, pua ipo gani? Anaweza akaambiwa mwanamke aliyojiumbua mwenyewe kwa kutumia mtorogo, na mara kaanza kuonekana uso wake mweupe, lakini kuanzia miguuni huku mweusi. Ama hapa huyu kajitokea mwenyewe, shetani amesema mimi katika nitoyafanya Mwenyezi Mungu kukuonyesha waziwazi kwamba huyu binadamu si bora kuliko mimi, wala amurannahum, mimi nitawaamrisha amri zangu, wahi wangu nafanya kazi kuliko wahi wako wewe. Fala yughayiruna khalqa Allah, watageuza umbile la Mwenyezi Mungu aliyowapa, watakuwa na umbile jingine, mimi nitafanyia hivyo. Mtu ataona Mwenyezi Mungu akamuumba vizuri, yeye anaweza kujiumba vizuri, sasa anatumia kemikali sasa ya kulibadilisha rangi yake, nywele zake, nyusi zake na kila kitu chake,
ama huyu ndiye anayefaa kuambiwa yote zana basi ndo uso yeye ndo huo rangi yeye ndo hiyo kwa sababu yule kajifanyia mwenyewe ama pale alipopewa na Mwenyezi Mungu huna haki ya kumuumbua kwa sababu hakununua wala kuchagua kapewa na Mola wake si makosa yake wala tukabih na wala usikebehi kwa kumuumbua mwanamke na kusema maneno matusi baadhi yetu baadhi ya watu mbali ya kuwaumbua wanawake wanawaumbua mpaka wazee wao mwanamke anaingia kwenye majumba anatukaniwa wazee wake wote na kuitwa majibwa wote baina yake yeye mwanamke na wazee wake wote mbwa na hivi na hivi na hivi kama ushajua wewe kama ni majibwa hayo kitu gani kilichokupeleka pale kwenda kuposa wewe na kuwatuma watu hukujua mapema wewe kama huyu ni mbwa na waliomzaa ni majibwa vile vile na hasa mbwa atakuwa nani hapa na yeye mwenye mwanamume hasalimiki kwa ni mbwa kwa sababu analala na mbwa na vile vile atalala na mbwa aliyokufimba mwenziwe na yeye ni mbwa vile vile bila shaka alikuwa jibu mwanzo yeye ndio maana akalala na mbwa mwenziwe ina maana hapa mwanamume atahadhari na yeye pia kujitokana na atakajifanya mbwa na vile vile si katika ustaarabu si katika mfunzo wa dini si katika mila ya Kiislamu watu kuambizana maneno sio daraja yake ni mume ambaye mimi nitazaa naye kutakuwa na watoto wetu na halafu huyu katoa pesa zake kuniposa mimi na halafu huyu amewajibika kunilisha mimi na kunivika mimi bali mwanamke achunge anataka kuzungumza na nani maneno yake yao ni heshima ya Allah juu na ndio maana mtume akasema mimi kama ningekuwa na uwezo nafsi yangu kumfanya kiumbe kumsudia kiumbe mwenzio mimi ningetoa amri kwa mwanamke kumsudia mumewe kwa ile hadhi aliyonayo mwanamume mbele ya Mwenyezi Mungu wala tukabih na wala sikebehi hilo ni jambo la nne la kwanza amtutimaha idha ta'amta la pili watakfuha idha iktasaita la tatu wala tadrib alwajha la nne katika haki zake mke wala tukabih na wala sikebehi kwa maana mabaya mabaya na kuanza kumwambia hujapata kulalia wewe kana kama hiki unakotoka wewe safi yako ni kwa mabao na mayowe unamwambia mayowe ndio mlalia nyinyi kamba tupu hayo mayowe hayo si dharau huenda wakati kuondoka kwake duniani mja watu wakaona mayowe ndio bora zaidi kumwoshea kulikutana chingine zile vuno na masponji huwa hayafai tena tangu kuugua kwake pengine mgonjwa anatafuta kitanda cha mayowe sasa kwa sababu haja anafanya hapo hapo kubwa na ndogo sasa magodoro yataharibika analetea kitanda cha kamba ili vitu vimoja chini na chini na kwa madishi maalum na wakatokosha maiti vile vile kutumika vitanda kama vile kumkoshea kwa maisha yetu ndio nayo ngambo ngambo mahala mwingine watu hutumia mabao maalum kaitoboa lakini mara nyingi watu hutumia mayowe yaani vitanda vya kamba basi asianze mtu kumuomba mwenzio kwa sababu ya uwezo na kwa anapotoka kumbe na yeye vile vile atamalizikia maisha yake vile vile katika mambo yale yale hilo ni jambo la nne la tano katika haki zake mwanamke wala tahjur iko ruksa kumhajiru wahajiruhunna fil mabadi yani kwenye Qur'an imetumika wakimbieni katika malazi katika njia kuwatia adabu mpaka una hivi vilivyo sasa ama sasa amebandikiwa ndani ya nyumba kila mmoja lake sasa kahama mpaka ndani tamkimbia kama kitu kingine huenda akahisi kwamba mimi nimefanya kosa kwa sababu kwa huyu lakini kuna baadhi ya wanaume wanahama wanawake lakini sio kwa njia kuwatia adabu kapata fursa ya kuendelea na mambo yake mwenyewe ameama amekwenda huko katika guest house nyumba ya kupangisha kwa ajili ya wageni kule mwenyewe anakutana na anawapenda na kaamua kulala kule huko nyuma anasingizia tu kwa mimi nikimbia na hivi ya mimi anisikilize na hii kumbe si kweli kumbe kwa fursa ya kwenda kufanya mambo yake ndio mtume kafunga hapa kwa hama
simame, lakini simame illa fil baiti, isipokuwa ndani ya nyumba ile ile unaoishi nayo. Kama atanabudi ingia chumba kingine, na kama nafasi katika nyumba hakuna, basi mpishe yeye mwanamke kitandani na wewe anza kulala chini, na sio kumtelemisha yeye. Hapana, wewe ni hamaki atakumlea akuelewe na atakumka chini, nitumbukize mbunguni chini huko, na mimi mwambie sitoke mbunguni mpaka utakapotengenea, na mzunguru unaniudhi. Kama uwache tabia hizo, basi mimi naacha maisha yangu. Sasa hivi mwanamke ana moyo wa huruma, aone hivi sivyo. Sasa ima na yeye ataamua kufuatia kule kule chini, wa ima tabia zake itabidi lazima zirekebishe. Yule aliyekuwa muungwana mwenye kujua binadamu hawezi kuendelea. Lakini wala tahjur, usimkimbie katika kulala naye illa fil bait, isipokuwa ndani ya nyumba ile ile. Haya, Mtume alipoulizwa nini haki ya mke wa mmoja wetu sio mume ile juu yake mwanamume, alijibu katika haki akazifanya hapa kwa ufupi, lakini ziko nyingi na huwa zinakuja katika riwaya mbalimbali kwenye hadithi mbalimbali zilizokuwa kwenye riwaya hii hazimu katika riwaya nyingine. Kwa hivyo haya Mtume kayataja hapa kama alama matano hivi kwa ufupi wake, angalau umtimizie haya matano basi, na yeye moyo wake ajihesabu, kwa mimi ni mke, nimeolewa na haki zangu, napata mambo haya mimi. Na moyo wake mwanamke apate kimakuu hivyo, akishapata kama haya moyo wake utulia tanda kabisa, akajihisi kwamba mimi sasa nina maisha kitu kizima, niko kwangu na nimefamiliwa, na ninachukuliwa kama ni binadamu. Kwa kama anapewa mambo haya, anaona kama anathaminiwa na yeye ni binadamu. Uislamu ulimkuta mwanamke si lolote si chochote kwa hakika, ni kitu tu cha kutumia mwanamume kwa kujifurahisha, wala sikiende mwenye haki zake. Ilikuwa hana haki mwanamke. Kizama mwanamke anapokuwa katika siku zake za miezi, kuna Waarabu walikuwa wameamua kutokukaa naye wala kulala naye, wanajitenga naye mwanamke yule, hata chakula chake anakula huko jikoni kabisa, sije huko kumbini huko watimani. Kosa gani alilofanya mwanamke kwa kuwa yeye anatumikia kimaumbile Mwenyezi Mungu alivyomuumba? Anatumika utumishi wa Mwenyezi Mungu, hana kosa yeye kwa hakika, na katika mambo ya kimaumbile kwa hakika. Arada Allahu biha, kamtakia Mwenyezi Mungu wale kumpa yeye, kajishukia anayo tu, hakuyataka wala hakuyadai. Kwa hivyo Waislamu walipatikana au walipatikana binadamu, Uislamu ndio ukaja kumpa haki yake mwanamke. Lakini mambo hayo yalichukua muda mrefu kutengenea watu, mpaka Uislamu ushakuja, basi watu wanamuona mwanamke bado si mtu wa kuchanganyika na binadamu. Akifika katika siku zake za mwezi, wanamtenga kabisa, iko mbali. Mtume akavunjilia mbali mila hii. Mama wa Waislamu Bibi Aisha ndio anasema, mimi ninapokuwa na hedhi, basi Bwana Mtume ananionyesha kwamba mimi ni binadamu na nina haki zangu kwake, japokuwa niko katika hali hiyo. Uniambia Bwana Mtume nijitande, mwili wangu najitanda mimi. Basi Mtume fayubashiruni, ananikumbatia mimi na kunipa kila mambo ambayo ni binadamu anakuwa anastahili kuwa nayo kibinadamu, mpaka ninajihisi kuwa mimi ni binadamu, sikutengwa. Anaambia nijitande mimi. Kwa hivyo, halafu fayubashiruni, anautumia Mtume mwili wangu, isipokuwa lile tendo la ndoa linakuwa halipo. Anaridhika mwanamke, anajisabu kwamba ni binadamu, na mapenzi yake kwa yule mume yanakuwa makubwa mno ya ajabu. Kila wakati fikra zake zipo kwa mumewe sana, anaomba wakati gani aje nyumbani ili apate mtu wa kukaa naye na kusema naye kwa vizuri. Hayo mambo kwa hakika yataka mtu yasomee sana, kwa sababu nyumba huharibika kwa mambo madogo madogo ukiyaona, lakini makubwa mno. Hadithi hasani, hadithi hii tuliyosoma ya tano, katika mategemezi yake ni hadithi nzuri kimategemezi. Rawahu Abu Daud, amesimulia hadithi ya Abu Daud, waqala, na kasema, maana la tukabih, maana yatamku la tukabih, alitamka Mtume, la takul, usiseme kumwambia mkeo kabahaki Allahu, Mwenyezi Mungu amekudhalilisha wewe. Hawa mfano wake ni kumtukana, katika mfano wa maneno anasema, ima kumuumbua mwili wako au kumsimbulia
na kumtajia neema ambazo sasa anazipata wakati kwa hakuna. Yote hayo ni katika jumla ya la tukabbih. Usikebehi, usiadhili, usitukane, usitamkiri na machafu. Katika hadithi hii ya tano, faida zinazopatikana katika mafunzo ya mtume haya ni faida kama tatu hivi. Ya kwanza, taharimu darbil wajhi likaramatihi. Kwanza kabisa ni haramu wa kumpiga mwanamke usoni kwa sababu ya utukufu wake. Uso huwa ni chombo chenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na binadamu ametofautiana na wanyama. Uso wake umetoa tofauti kubwa kwa hakika. Uso mnyama yeyote hawezi kufanana na binadamu kabisa, kaumbwa na kaumbika. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi sawwarakum fil arham, yeye Mwenyezi Mungu katika mengi aliyofanya kwenu amekutieni sura katika matumbo ya mama zenu. Fa ahsana suwarakum, akazifanya nzuri mno sura zenu. Kiasi ambacho kila binadamu anajijua hasa kama kaumbwa kaumbika, na anakaa kwenye kioo anapoteza dakika nyingi kama si masaa mengi kwa kujitengeneza na kukinai kwamba yeye ameumbwa ni binadamu, na anapoteza mbele ya watu na anaambiwa hasa na kwa hakika umependeza. Kama ni bi harusi anapelekwa kwa mumewe, basi utafuta watu specialist kumpamba, na watu wote wakatia kura leo kwamba mpambaji amepamba kwa hakika. Yule binadamu kwa hakika, tizama, anasifia mpambaji tu, lakini hawendi binadamu katika muumbaji kusema Mwenyezi Mungu ameumba kiumbe. Itakiwazo ilikuwa kama dhikri aliyokuwa akiitumia ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam wakati anapokuwa kwenye sijida. Miongoni mwa dhikri ambazo mtume akitumia alikuwa akimwambia Mola wake, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu, sajada wajihia lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Ilikuwa mtu aseme utukufu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye mzuri mno wa kuumba. Mtume akimwambia Mola wake, Allahumma laka sajadtu, kwako Mwenyezi Mungu nimesujudu, wa bika amantu, na kwako nimeamini, sajada wajihia, umesujudu uso wangu mimi, lilladhi khalaqahu, kwa yule ambaye kaumba uso huo, wasawwarahu, na akautia sura, washaqqa sam'ahu, na akaupasulia usikivu wake, wabasarahu, na uone wake. Mwenyezi Mungu akafanya mambo kama hayo. Mwisho anamalizia mtu fatabaraka Allahu, basi utukufu au baraka nyingi ni za Mwenyezi Mungu, ahsanul khaliqina, aliye mzuri wa kuumba Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hali ya binadamu ilivyo. Kwa hivyo hapa amezuiliwa mtu asimpige mkeo usoni au mtu mwingine mbalimbali kwa sababu ya uso, likaroa mati hii kwa utukufu wake uso mbele ya Mwenyezi Mungu. Uso ni chombo kingine kabisa, kataka Mwenyezi Mungu kiwe ni kwa ajili yake chombo hicho. Kwa hakika kugaragara kipaji cha uso na pua kwa ajili yake, na kisiharibiwe hivyo ovyo. Ingawa ibilisi humfanyia mtu kwa pale patano mno, kwa kumpiga ni kwenye uso wake. Na katika michezo mibaya ni mchezo wa boxing na mengine inafanana kama hiyo, kwamba maksi zake za juu ni pale unapoweka stretch punch kwenye uso wa mtu na kwenye kichwa chake, pale unapata maksi zaidi. Wanakutazama ile kupiga tumboni, kupiga watu vunzi mtupu, hamna maksi kitu. Maksi za kweli kweli kwamba unapoupata kuingia uso wake barabara, hapo ndio unaweza kuambiwa kama kumbile na count, basi point zikisabiwa wewe unakuwa na maksi nyingi zaidi, kwa sababu mara nyingi umeupata uso wake. Mchezo mmoja mbaya sana umekwenda kinyume na mambo ya Kiislamu kwa hakika. Wala pato lake mtu asiyakaona kwamba pato lake anafanyia msikiti kujenga na hivi na hivi, puzi mtupu. Si mchezo mzuri, mchezo mbaya sana, umekwenda kinyume na amri za Mtume. Hata mkewe mtakaambia simpige usoni. Kwa sababu gani? Ni karamati, kwa sababu ya utukufu wake wa uso. Faida ya pili ya hadithi hii, Adamu
taira ni kutokuruhusia mwanamume kumwaibisha mwanamke bidamamatihi alkhalqiyya, kwa sababu ya ile tabia yake ya kiumbile aliyoumbwa nayo asimwaibishe. Hiyo ni katika jambo la pili la faida hii ya faida hadithi hii, hana ruhusa kumwaibisha. Na la tatu alhajru fil baiti, kumhama ndani ya nyumba mle mle, wasilatun, hiyo ndio njia vile vile inafaa kutumiwa, litaadibil mar'a, kwa kumtia adabu mwanamke, idha nashizat, wakati anapoasi amri za mumewe. Adabu yake ni kukimbiwa ndani ya nyumba, lakini na sio mtu kuhama kwenda pengine, atampa unyonge na atampa fikra mbaya, na shaitani atamuingia zaidi mwanamke. Naona, unaona yeye katoka sasa hivi na mambo yake sasa hivi nje, na yeye vile vile anaweka plani vile vile za kufanya kwa bahali, lakini unamkimbia hali ya kuwa anajua mumewe juma mle mle, na anaanza kuhisi kwamba mimi sasa huyu inabidi nitie adabu kwa kujikosesha haki zake kwangu mimi, na kama atakamba mrefu huyu shetani atamuingia huyu badili ya mimi mwenye kutuliza matamanio yake, itabidi huyu pengine atataka kuatuliza pengine, hebu njirekebishe mimi niondoshe tabia hizi. Hii ni njia moja wapo katika njia ya kumfunza adabu mwanamke. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasogea sasa katika hadithi nambari 6 يا ملانغ 34 باب الوصيه بالنساء. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال نكتوك ابو هريره من يزم ومراده مسما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امسما من يوم من يزم من كتابه مفونزه yake mema sana katika jambo la kuhusia na wanawake. Tumekasema akmalul mu'minina imanan, walio kamili zaidi katika waumini kwa upande wa imani, walio kamilika hasa katika imani, Mtume anasema ahsanuhum khuluqa, ni wale wazuri wao katika tabia. Hapo ndo imani imekamilika. Hata amini vipi mtu kama tabia yake itakuwa ni mbaya, basi bado huwezi kumsifia imani. Imani kitu kingine kabisa. Imani inaweza kukamilika kwa utukufu na uzuri wa tabia, na wala si ibada peke yake, bali kwa utukufu na uzuri wa tabia, namna kukaa na watu, tabia njema. Hapo ndio pahala ukamilifu wa imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumsifu mtume wake hakumsifu kwa sifa yoyote ile, ila alichagua wa innaka la'ala khuluqin 'azim, na hakika wewe mtume wangu uko juu ya tabia iliyo tukufu. Hapo ndo pala pekee alipotaka Mwenyezi Mungu kumsifu mtume wake. Hakutumia sura, hakutumia miguu, hakutumia nini, katumia tabia. La'ala khuluqun 'azim. Kwa hivyo kama mtu anataka kumfuata mtume, amfuate kwenye tabia. Na Bibi Aisha alipoulizwa tupe tabia za mtume, alisema khuluquhu Qur'anun, tabia zake isome Qur'ani, utaiona Qur'ani vile ilivyo, ndivyo mtume alivyokuwa anaishi vile vile. Kwa hivyo tabia Qur'an ndio ilomfunza mtume tabia njema. Kana khuluquhu Qur'an, alikuwa mtume tabia yake ni Qur'an. Kisha akasema mtume vile vile akawataka na wengine waende katika tabia nzuri, akawaambia akmalul mu'minina imanan, walio kamilifu kuliko wengine waumini kwa upande wa imani, ahsanuhum khuluqa, ni wale wazuri wao zaidi kuliko wengine kitabia. Wa khiyarukum, na walio wa bora wao, khiyarukum linisaihim, ni wale walio wa bora wao kwa kukaa na wake zao, ama hao ni wa bora zaidi katika tabia hizo njema. Walio wa bora zaidi kwenye tabia ni wale walio wa bora wao katika kukaa na wake zao majumbani. Paka mwanamke anafika pahala hawezi hata dakika 5 kuwa mbali na mumeo, kwa sababu yule mume ana tabia nzuri mno, hawezi kumkosa, ndo mwenziwe wa kupanga naye, kusorana naye kwa kila kitu. Manake anampa msaada mpaka wanazi kumkunia nyumbani, kumfulia nguo zake na wanawe. Anajikuta mwanamke kumbe simfanyaji kazi, yeye mwenyewe kumbe anasaidia kazi zake. Akionekana mzigo umemlemaa, umemtopea, basi mwanamume anaingia mwenyewe katika harakati za kumsaidia mkewe. Na mtume katika riwaya nyingine mbali ya hii akasema wa ana khairukum linisa'i, na mimi ndiye mbora wenu, nimekuzidini kwa namna kukaa na wake zangu kabisa. Wanawake wenyewe wa mtume, wake za mtume akisema hivyo,
lakini mtume anawabandikia wakeze wakati unapofika katika swala hapa na swala ya Aisha kama rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukallimuna wa nukallimuhu anatusemesha sisi na sisi tunamsemesha yeye lakini faida hadharatu sala inapohudhuria sala basi na kwa mtume kama kwamba hatutambui sisi hatujuani na sisi hatumjui yeye anabadilika pale pale anawachilia mbali wanawake nyumbani anashughulika na ibada mizimu kwa kile pale tena wakati anapobadilika mtume anabadilika kwa sala wa khiyarukum kwa hiyo mtume akasema aliye mbora wenu khiyarukum linisaihim ni wale walio bora wao kuliko wengine katika kukaa na wake zao hadithi hii rawahu tirmidhi ameisimulia imamu tirmidhi waqala na akasema hadithun hasanun sahihun hadithi ni nzuri na tena ni sahihi vile vile katika faida za hadithi hii ni kwamba kuna faida kama mbili hivi ya kwanza الحظ على معامله الزوجيه hapa mtume anafanya himizo la kuhimiza waislamu juu ya kuwatendea mema wake nyumbani kwa nini kwa mfano katika mambo hayo bitalakatil wajhi kwa ukunjufu wa uso anatakiwa mume na nyumba uso wake umekunjuka kila mara anakuwa na bashasha na mcheshi mcheshi watu wasimuogope watu waweze kumhadithia mambo yalivyo kitu gani hapana kuna baadhi ya watu hawawezi wanawake nyumbani kumwambia chochote mume wao kwa sababu akiingia uso wake kaukunja na akitoka amekunja kwa hivyo anaogopewa hata kutamkia kwamba kitu kadhaa kadhaa kimekwisha hakuna الحظ على معاملة الزوجية في ميزة المطلوبة جوا كواتندية ونواك بطلاقة الوجه وكوكون جوا أوسو وكف الأذى نكوزوية مأوذي والإحسان نكوفانيا ميما إليها كواكهاو والصبر عليها نكما كنا مكوسة كبين أدام كوافوميليا ونواك والي bila kuchukua hatua nzito nzito isipokuwa kwanza mtu anatakiwa awe mvumilivu binadamu kwa pamoja lazima kutakuwa na kasoro mbili tatu faida ya pili kana sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ahsana an-nas li ahlihi ndo mzuri zaidi kuliko watu wote kwa wapenzi nyumbani wa asbarahum na alikuwa ndo mvumilivu wao kuliko watu wote yeye akivumilia zaidi si kama alikuwa hapa ndani na mambo ya tabia za kike ila alikapambana naye lakini akistahimilia mambo hayo ala ikhtilafi ahwalihim juu ya tofauti za hali zao mbalimbali mtume akistahimilia sana hiyo ni hadithi ya sita katika hadithi nane za mlango alwasiyatu bin nisa'i hadithi ya saba wa an iyasu ibn abdillah ibn abi dhubab رضي الله عنه قال أمسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسيما من جملة من يزمونه لا تضربوا إماء الله مسيوة بيجي وجكازي من يزمونه نكما كنا بيجي وتبيجي بس غير مبرع سيلا كفسوة ولا كفونجة لكني تلبو سيما متومي ألي تشكية جملة كفيجي هيلي نكويلي هذا كسيما خسر kwa sababu akikichukia mtume kitu ujue Mwenyezi Mungu amekichukia vile vile na akikipenda kitu mtume basi Mwenyezi Mungu pia amekipenda vile vile wasije kaona watu vipi Qur'an imekuja apigwe halafu mtume amechukia kupiga la ndio Mwenyezi Mungu pia akachukia vile vile ndio maana ya kuwa ni mtume basi man yuti'ir rasula atakayemtii mtume basi ndio maana yake na kwa faqad ata'a Allah amemtii Mwenyezi Mungu kwa maana haamrishi jambo mtume ila Mwenyezi Mungu radhi nalo la tadhribu imaa Allah mtunasema msiwapige hawa wajakazi wa Mwenyezi Mungu hawa aliposema maneno hayo fajaa Umar akaja siku moja sana Umar kwa mtume radhiallahu anhu kaja moja kwa moja anamkusudia ila rasulillahi kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipofika faqala akasema sidna Umar kumwambia mtume dha'irna nisa'u ala azwajihinna wamepanda vichwa wanawake kwa waume zao ulipotoa tamko ya kwamba tamko la kwamba wasipigwe sasa wanawake wapata fursa wamechukua tamko lile ni kwamba ni nafasi yao ya kuwatawalia vibaya waume zao nyumbani kuna mambo ya rasuli ya nyumbani huko wanawake sasa hivi wapata vichwani watu ni kwamba washapata kwa yule mtume kwamba wasipigwe farakhasa mtume aliruhusu kidogo
fi darbihinna, katika kupiga wanawake pigo dogo ghaira mubarrihin. Fa atafa bi ali rasulillah sallallahu alaihi wasallam nisaun kathirun. Baada ya kutolewa ruhusa kwamba wapigeni kidogo pigo la kuwalea, subhanallah, na wanaume hapo wakapata fursa ya kwamba ehe, ruksa chatoka sasa ipige. Walipokuwa wamekazuliwa kupigwa, walipanda vichwani, hawa wakatawala vibaya. Ilipotoka ruksa, wakawa napigwa kipigo si cha binadamu, mara siku mbili tatu. Faatafa bi ali rasulillah, wakawa wanazunguka katika nyumba za watu wa Mtume, nisaun kathiru, na wake wengi hawatoki katika nyumba za watu wa Mtume. Yashkuna azwajehunna, wanakuja mahala mule kuwashitaki waume zao kwamba wanawapiga vibaya. Ikawa majumba yote kwa hakika kipigo kimetawala. Faqala rasulullah, hapo Mtume akapanda tena juu ya mimbari, ikabidi aseme, akasema laqad atafa bi ali baiti Muhammadin, kwa hakika wamefika na wamezunguka kwenye nyumba za watu wa Muhammadi, nisaun kathirun, na wake wengi sana. Na wamekuja sio kwa matembezi, wamekuja yashkuna azwajahunna, wanawashitaki waume zao kwa kipigo walichokipata. Mtume akasema laisa ulaika bikhiyarikum, wanaopiga wanawake majumbani kama hivyo, hawa hawakuwa ni wabora wenu. Laisa ulaika bikhiyarikum, hawa hawakuwa ni wabora wenu. Mimi nimesema mbora wenu, khiyarukum linisaihi, ni wale wabora wenu kwa wake zao, lakini hapa kama wanawapiga, washakuwa watu si wabora wenu hao. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud, amesimulia Abu Daud biisnadin sahih, kwa mategemezo ilikuwa sahihi. Qauluhu dhairna, na aliposema Sayyidina Umar dhairna annisau huwa bidhali almu'jama, inatamkwa dhairna kwa dhali yenye nukta juu yake, maftuhatin tena imetiwa fatha, thumma hamzatin, kisha baadaye mbele kuna hamza dhair, hamza hiyo makfuratin ambayo imewekewa kisra, thumma ra'in, kisha baadaye nakuja re sakinatin ya sakna dhairna, thumma nunun, kisha baadaye mwisho nakuja nuni ya kike. Ai yaani ijitara'ana, wamekuwa na viburi. Qauluhu atafa, na aliposema atafa bimaana ai ahata, wamezunguka na wamejaa tele majumbani, wanawake hawatoki kuwashtaki waume zao kutokana na ruksa iliyotolewa na Mtume ya kuwapiga wanawake pigo dogo, wao katika pigo kubwa. Hadithi hii yatupatia faida mbili. Kwanza, alujuu ila dharbi, kukimbilia katika jambo la kupiga, yadullu ala haraji as-sadri, inaonyesha wazi wazi juu ya jaraha la kifua lilivyo. Wadhiki nafsi, na dhiki ya nafsi kwa hakika, ndio maana mtu anakimbilia kwenye kupiga. Ina maana ya kwamba inajionyesha wazi wazi kwamba amejeruhiwa mtu na kifua chake, na ndio maana kaingia hapo. Wa huwa khilafu husnil khuluq, na hii ni kinyume kabisa na udhuru tabia, kukimbilia mtu kwenye kupiga mbio mbio. Alladhi, ambayo tabia njema, yadullu ala saati sadri, inaonyesha ukunjufu wa kifua badala ya kujibana kifua. Wa rahabati an-nafsi, na ukunjufu wa nafsi vile vile. Hiyo faida ya mwanzo kabisa. Faida ya pili, akhraja an-Nasa'i, ametoa Imamu an-Nasa'i an Aisha, kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasema Bibi Aisha, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam imra'atan lahu, hajapatapo katika maisha yake Mtume wa Mungu kumpiga mkewe hata mmoja. Wala khadiman, wala mtumishi, hajapatapo Mtume kuna mkono kumtandika bakora katam hata siku moja kutokezea hivyo. Wala daraba biyadihi shay'an, wala hajapata Mtume kupiga kwa mkono wake chochote katam hata mara moja, illa fi sabilillah, isipokuwa Mtume wake mkono wake umeinuka katika jihadi, kwenye vita, fi sabilillahi, hapo kwenye mapambano makafiri Mtume akipiga hapo. Lakini nyumbani kwa kulea au wanawakeze, hajapata hapo Mtume kuinua mkono kumpiga mkewe, kwa sababu anajua huyu mimi nakaa naye ni binadamu.